kwamba hivi mimi nilikuwa ninakuja campaign. Lakini bado governor anafanya kazi yake ya maendeleo. Governor wa Mombasa na governor wa Kilifi wanakuja kitakambi hapa. Huko kwao hakuna moja linalofanyika. Mwanamume wa kibali kweli gavana aliyekamilika anayejua kazi yake yuko rada na maendeleo. Cheki za basari zaidi ya milioni 6 ameleta hapa paitwaje Gombato leo. Maendeleo si maendeleo. Bwana kama mambo ya fujo hapa ndio uwanja wa fujo tuntuliza tu. Wakileta noma, noma twasijua. Wakileta ngware, ngware twasijua. Ati ho, tutamshika Aisha Juma tumfanyie kisijui tumfanyie kama mkufanywa nilifanya zamani. Kwa hivyo hayo mimi hayanitishi. Kawaambieni. Kawaambieni Aisha Juma si bikira. Sawa sawa. Kwa hivyo hayo wanaoyapanga muambie kabisa Juma ansema yeye si bikira. Kama majipanga jipangeni vizuri mwe na uzito wa kutosha.